ugali akapakara aki naona tu venye watoto wananishangilia paka matches ngoye kai aki kagani makasamaki kai zuri na kafish mzuri imagine akimogani oye mnapenda kafakara sana aki unaambia watu wanunue kafakara imagine nunua tu eh enda kwa supermarket ni nunua tu hapo aki wanunue kafakara na mimi nitakuwa shujaa tarehe 20 nikiwa shujaa wa kafakara Kafakara. Ani anti mado. Anti mado. Anti mado. Anti mado. Anti kafakara. Anti kafakara. Okay, wacha tumalize kupika kafakara. Tunakula kafishiketu hapa. Kako katamu. Haonyesha kafishiketu kako safi hapa. Na mrenda kama kawaida. Iko hapa. He? Kametulia. Ona. He? Sorry mama. Okay, tunde.